Nashukuru Secretary General Raphael Tuju ameitana kwa mpangilio wa chama. Ile imekuwa ni mkutano kati ya Deputy President na President mwenyewe, ambaye ni nzuri sana. Wakakaa wawili, President na Deputy, na wakaona ni mzuri tuwe na mkutano. Tunashukuru. Ingawa tutasema imechelewa, lakini wacha ije the right time, kwa sababu tungekuwa tumefanya mkutano mbeleni. Kwa sababu PG ama mkutano ya watu wa chama ni ya muhimu sana. Kwa sababu bila kutana mwelekeo hauwezi kuweko. Lakini imekuja wakati kuna changamoto. Na hii changamoto ni mzuri ndio tujue kama BBI ni nini, msimamo wetu ni nini kama chama. Na hiyo ndio utaratibu wa chama yote. Kwa sababu kama sasa tulikuwa naenda kwa BBI, hatuna mwelekeo, hatuna standi, kwa sababu hatujui chama yenyewe inasemaje. Kila wakati chama kuwa na mwelekeo na kuwa na mipangilio ni kitu ya muhimu sana. Na ningeomba sana, kwa sababu nimeona mimi nimekuwa KANU kwa miaka 10, nilikuwa chairman wa KANU Nakuru District. Na ni enjoy sana kufanya na mstaafu Moi ambaye ametuacha. Kwa sababu chama cha KANU kilikuwa na utaratibu. Utaratibu, delegate ilikuwa ina mashinani. Mpaka unasikia mama mboga akisema leo siendi kuuza mboga, leo siendi kuweka matatu taut, kwa sababu tuna mkutano ya chama. Hiyo ndiyo chama, grassroots. It's unfortunate that hii yetu hatujaenda mpaka kufika mashinani. Bado iko hapa juu. Na ni mapenzi yangu pengine tukikutana kuwe na proposal ya uchaguzi ambayo itafanyika kutoka grassroots. Mpaka huku kijiji, sub-location, location, constituency, county, ikuje ikiwa imekuwa owned na people. Sababu ya kusema hivi ni kwa sababu kama sasa kama tungekuwa na msimamo wa BBI, ingekuwa mpaka mama mboga mpaka kijiji sub-location anajua what is BBI na anasema ni kitu gani anauza. Lakini for now unakuta mpaka wengine kama si wajumbe, we are confused. Haujui BBI ni nini, mwelekeo yao ni nini. And I hope miaka inakuja Jubilee anze kujifikiria kujipanga kama vile KANU ilikuwa. Nimeshangaa kwa Tuju kuanza kusema that sio PG. Sasa kama sio PG na sisi tunakutaka kama wabunge, hii ni nini tena? You know, I know he has a fear ya kusema ni PG. Tusiende tukahandle yeye huko ndani. I know that is fear. Lakini hata kama president ya yuko, deputy ya yuko, it's so a PG when all the members have met. So let him not fear. Kama amefanya mazuri, atakuta mazuri. Kama amefanya mabaya, atakutana na mabaya. Kwa sababu hii mambo ya chama kuwa secretary general na unashindwa kuunganisha chama pamoja. Mara tunasikia ukiongea mambo ya ODM pandile, tuache mambo yote ambayo ilikuweko, tuzungumuze kama viongozi ambayo wamechaguliwa. Na tuwe na agenda ambayo itaweza kusaidia. Lakini isikuje na mambo ya ukora. Wacha ikuje ikiwa transparency, kwa sababu katiba yetu, chama yetu ni transparency, na ndio inaongoza kwa miradi ile imesema. Manifesto yake. Wacha tuangalie kwanza, tufanye audit, tuone kama manifesto ya Jubilee inafanya ama ifanye, na kama ifanye ni wapi inakosea. I think it's the right time. Nashukuru kwa hiyo mkutano, na tunatarajia tutakutana tusikie vile itaenda. Na nauliza members, karibu wote, please, this is an opportunity, let's all of us be there on that day.